Kwa majina naitwa Rose Robert Manumba, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Hapa tuko katika kituo cha afya Simbo, ambapo Mheshimiwa Rais Dr.Samia Suluhu Hassan alituletea jumla ya fedha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya hiki. Kwa kweli lazima kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma, lakini kwa niaba ya wananchi wa kata ya Simbo, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr.Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha hizi na kuweza kujenga kituo hiki cha afya ambacho mnakiona kimekamilika kwa 98% na majengo mengine tayari huduma za awali zimeshaanza. Wananchi wamekuwa wakipata shida kwa kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta huduma za bora za afya. Wananchi kutoka kata ya Simbo, kata ya Kidawe, kata za Matendo, wote hao imekuwa ikibidi waende mpaka Maweni, lakini sasa hivi ni hospitali ya wilaya ya Mahembe. Lakini kwa ujenzi wa kituo hiki cha afya katika kata hii ya Simbo, imerahisisha wananchi wetu kuweza kupata huduma kwa karibu, na hivyo kuwaondolea changamoto mbalimbali ambazo walikuwa wakikutana nazo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kutujali na kukumbuka wananchi waliopo katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Tayari huduma za awali zimeshaanza kama nilivyozungumza awali, na tayari tumeshaombea fedha kwa ajili ya kupokea vifaa tiba ili kuweza kutoa sasa huduma zilizokamilika. Na tunafahamu tayari serikali wakati wote kuanzia sasa hivi itatuingizia fedha hizo ili kuweza kuendelea na huduma mbalimbali kwa ajili ya kituo hiki cha afya. Niko hapa katika kituo cha afya Simbo kuelezea hali halisi ya mradi. Mradi wa kituo cha afya Simbo ni mradi ambao umetekelezwa kuanzia mwaka 2022 na ni mradi ambao tuliingiziwa fedha na serikali kuu kiasi cha shilingi milioni 500 na ulikuwa ni kwa ajili ya kutekeleza ujenzi wa majengo manne ambapo ni jengo la OPD, RCH, OPD, RCH pamoja maabara na jengo la wazazi. Katika majengo hayo manne, asilimia ya utekelezaji mpaka sasa, majengo mawili ya OPD na RCH imekamilika kwa 100%, ambapo huduma tayari zipo zinaanza zinaendelea. Lakini katika jengo la upasuaji ambao limeunganika na jengo la maternity, yani jengo la wazazi pamoja na jengo la maabara, yenyewe ziko katika 90% ya utekelezaji ya ukamilikaji, na tunatarajia katika nyongeza ya fedha tayari zishaombewa, tutapokea fedha za kuuza nyongeza kwa ajili ya kukamilisha, tutakamilisha mradi huu kwa 100% kwa majengo yote manne na kuanza kutoa huduma katika majengo ya maabara pamoja na RCH. Kwa majina naitwa Arnold Pius Jackson, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Simbo. Kwa kiuhalisia kabisa, kituo chetu kimeanza huduma kuanzia tangia siku ya Maulidi mpaka leo tunatoa huduma za wagonjwa wa nje pamoja na kliniki ya baba mama na mtoto. Mwitikio umekuwa ni mzuri sana sababu tunapata wateja wengi tu, hasa wale mama wanaotaka kufungua kadi za ujauzito, watoto wanaokuja kuhudhuria kliniki. Pia tunatoa mpaka huduma za chanjo pamoja na zile huduma za wazazi wa mpango. Kwa hiyo tunashukuru Mungu mpaka tulipofikia ni pazuri sana. Pia kwa upande wa wagonjwa nje tunapata wagonjwa wengi tu. Mwezi uliopita tumeweza kupata wagonjwa 113. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, bado wananchi wana uhitaji wa huduma. Endapo majengo mengine yatakamilika, mwitikio utakuwa